Naam, na sasa naongea na waziri mkuu aliyejiuzulu Mheshimiwa Edward Lowassa, ambaye kama nilivyosema huko awali, yeye hasa ndiye ambaye alikuwa waziri mkuu wa kwanza wa awamu hii ya kwanza ya uongozi au serikali ya Rais Jakaya Kikwete. Pale ambapo ulipoteuliwa kuwa waziri mkuu, ulitegemea kwamba ungekuwa Rais Kikwete angekuchagua? Tayari kulikuwa na tetesi za hapa na pale, na hasa labda kwa sababu ya kufanya kazi kwa pamoja, uwiano wenu na ushirikiano wenu na urafiki wenu. Kwanza Tido, na shukuru kwa hii. Kwanza nianze kwa kuipongeza sana TBC, toka ilipoanza imefanya kazi kubwa sana. Mmejengea heshima ya kipekee nchini, na upongezeni kwa dhati sana. Asante. Namshukuru Mungu kwa mandiko sehemu ya mabadiliko hayo na mafanikio hayo, na naangalia kwa matumaini makubwa sana. Pili, tumetoka kwenye mkutano mkuu wa chama Dodoma, na pale Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais na Mheshimiwa Waziri Mkuu Mizengo Pinda walinishukuru. Na mimi nitumia nafasi hii hadharani, kwa sababu sikupata nafasi pale Dodoma, kuwashukuru sana, kumshukuru Rais, kumshukuru Makamu wa Rais kwa kunikumbuka katika shukrani zao, na kwamba tulifanya kazi pamoja vizuri na tumemaliza kipindi cha miaka mitano salama na ndani ya chama chetu. Hasa nije kwenye swali. Kwanza sikutegemea. Sikujua kabisa kwamba nitakuwa waziri mkuu. Ilikuja kama surprise. Haitoku na surprise. Kwa hiyo sikujua, lakini namshukuru bado kama nilivyofanya siku ile najiuzulu. Namshukuru waziri Mheshimiwa Rais kwa kuniamini kwa muda ambao amenipa katika historia ya nchi yetu na maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo kama waziri mkuu wa kwanza, ni wazi kwamba wewe na serikali ile ya mapema mapema pamoja na Mheshimiwa Rais mlipanga mikakati ya maendeleo kukamilisha miaka hii mitano ambayo hivi sasa ndio tunakaribia kumalizika. Pamoja na kwamba labda ulikwenda nusu, sehemu ya nusu, lakini umekuwa sehemu na kuangalia maendeleo yaliyofuata baada. Sasa miaka mitano imefanikiwa kwa kiasi gani? Kwanza mimi nimshukuru sana na kumpongeza sana Rais Kikwete. Duniani hapa kuna viongozi wa aina mbili. Kuna visionary leaders na kuna bookkeepers. Kazi ya bookkeepers ni kuangalia tu mambo yamebalance hivi, imebalance hivi, kama mtu anayefanya bookkeeping. Lakini visionary leader ni yule anayetazama mbele, kwamba anakuwa na vision, kwamba anataka nchi ifike mahali fulani wakati fulani, tuwe tumepata haya kwa wakati fulani, tuwe tumefikia mabadiliko kwa kiasi kikubwa. Hii ndio kitu kimoja ambacho Mungu amemjalia Rais Kikwete. Ana uwezo wa kuona mbali na kutazama mbali. Wakati ule tulipokuwa tunaanza, alianza kwa kusema jambo la msingi kabisa ni amani na utulivu. Tuhakikishe nchi ina amani na utulivu, ndipo mnaweza kufanya mambo mengine yote. Bila amani na utulivu ndani ya nchi, hamwezi kufanya lolote. Kwa hiyo tulianza kwanza pale, akahakikisha kuna kulikuwa fujo za ujambazi ulikuwa mwingi sana, lakini akahakikisha ujambazi unakomeshwa. Kulikuwa na malalamiko taasisi za vyuo vikuu, kwa wakati ule awamu ile ya nne ilikuwa ni maandamano na kadhalika. Tukahakikisha nchi ina usalama na amani, ndipo tukaanza mikakati ya maendeleo. Mikakati mikubwa tuliyopanga wakati ule, kwanza running theme yetu ilikuwa ni maisha bora kwa kila Mtanzania. This is a tall order, ni hoja kubwa sana, lakini unaweza kuigawa katika maeneo na tunaweza kujadili baadaye tuone tumefikia kiasi gani. Lakini hii ilikuwa ni eneo moja ambalo tulianza nalo, la maisha bora kwa kila Mtanzania. Ili ujenge misingi ya kuleta maisha bora, lazima ujenge uchumi unaoruhusu hali hiyo kutokea. Maana maisha bora, unataka mtu awe na kitu mfukoni, unataka mtu awe na kitu tumboni, lakini lazima uchumi ule uweze kufanya hayo. Tulijenga uchumi. Jambo la kwanza la msingi baada ya amani na utulivu ni kujenga uchumi ambao ni kamilifu. Uchumi ule umeweza, kama alivyoeleza Mheshimiwa Rais kwenye mkutano mkuu juzi, uchumi ule umeweza kustahimili mambo mengi. Tulikuwa na ukame ule, tukastahimili, na serikali ikawalisha Watanzania karibu wengi sana. Hakuna Mtanzania aliyekufa kwa njaa kwa uchumi huu. Lakini uchumi huu ulipotokea mdororo mkubwa wa uchumi duniani, ambao umehusisha nchi nyingi sana duniani, Tanzania iliweza kustahimili na bado tukasonga mbele. Kwa hiyo hilo la kwanza la kujenga uchumi ambao ni endelevu. Baadaye mikakati mingine ilikuwa ni kuangalia miundombinu. Muhimu sana. Miundombinu kuhakikisha kwamba mazao ya wakulima yanakwenda hapa mpaka pale, wananchi wanasafiri kutoka hapa mpaka mahali pengine kwa usafiri ambao ni uhakika. Nchi yetu ni kubwa sana. Jitihada za kujenga miundombinu hii alizianza Mzee Mkapa, na kutoka weka ahadi ya kutembea kwa teksi kutoka Bukoba mpaka Mtwara. Lakini haikuwezekana sana wakati wake, ameziendeleza Rais Kikwete,
na sehemu kubwa ya miundombinu hiyo ikawa imekamilika. Swala jingine la msingi kabisa ilikuwa ni elimu. Ilikuwa ni ahadi yake mwenyewe rais kwamba ni kipaumbele namba moja, ni kipaumbele namba mbili, ni kipaumbele namba tatu kama alivyokuwa Tony Blair alivyosema, Tony Blair wa Uingereza. Kwa hiyo ikapata msukumo wa pekee kwamba ni jambo la msingi la kuangalia, kwa sababu bila kuwa na elimu, bila kuwa na jamii iliyosoma na kuelewa mambo, hata mambo mengine unataka kuyafanya hayawezi kwenda. Ndio maana kilimo kinafuata baada ya elimu na mambo mengine yanafuata. Tutazungumzia hila elimu baadaye na kilimo vile vile. So, lakini labda tuzungumzie, turejee kidogo tu hapo kwa muhtasari. Unadhani kwa jinsi gani sasa unaweza kusema kwamba hii kauli mbiu uliyoizungumza ya maisha bora kwa kila Mtanzania kwa kipindi hiki cha miaka mitano kimeweza kutekelezwa? Kama ulivyozungumza, furaha ya kila mtu ni kujiona tumbo lake liko vizuri, mfukoni kuna mambo yako mazuri. Kwa hiyo wananchi unadhani wanaiona hii hali ya maisha bora kwa kila Mtanzania kujitokeza kwa wazi? Maisha bora kwa kila Mtanzania tuyapime kwa kutazama Millennium Development Goals, malengo ya Millennium. Ukiyatazama yale utaona sehemu gani tumefanikiwa. Lakini niseme hivi, hatujaweza kufika sana chini cha kuwezesha watu wengi kuwa na uwezo. Tumejenga misingi ya kwenda maisha bora. Na kipindi cha miaka mitano kimejenga uchumi ambao utawezesha kwenda kwenye maisha bora. Lakini ziko jitihada za wilaya mbalimbali. Kwa mfano Monduli, sisi tumeshughulika swala la maisha bora. Tumekwenda hatua ya pili ya ilani. Tumeanzisha vyama vya wafugaji katika kata moja ya Makuyuni. Viko vijiji sita. Tumeanzisha vyama vya wafugaji kwenye vijiji vyote hivyo sita. Katika vijiji hivi sita tumepata mkopo wa shilingi dola milioni 300 kutoka kwa serikali ya Marekani ya kuwakopesha hawa wafugaji mmoja mmoja. Au katika chama chao, au ananenepesha mifugo na kuiuza kwenye machinjio. Tumejenga machinjio ya kisasa, itakuwa na uwezo wa kuchinja ng'ombe kati ya 50 mpaka 100 kwa siku. Huyu mwananchi ambaye ananenepesha ng'ombe wake, atamuuza kwenye machinjio haya kupitia chama chake, atapata kwa kila ng'ombe sio chini ya shilingi 800,000 mpaka milioni moja. Mimi naamini utaratibu kama huu unawezesha watu kupata maisha bora. Lakini isitoshe, sisi pale Monduli tumefanya nini? Tumehakikisha kila kata ya Monduli tumetoa mikopo ya vijana. Kata zile kubwa milioni mpaka 30, kata ndogo ndogo milioni 10 10, ili kila kijana pale kwenye eneo lake awe anafanya shughuli za kiuchumi. Ananunua mbuzi, ananunua ng'ombe, anauza, anakwenda mererani, lakini anapata shughuli ya kiuchumi ambayo itamwezesha kuyaona maisha yake ni bora. Hizi ni jitihada chache ambazo nimeamua nitumie mfano wa jimbo langu. Katika kipindi hiki ambacho ulipata nafasi ya kuwa waziri mkuu, ulishikilia bango sana swala la sekondari, la shule kama ulivyosema, elimu, na hasa ukashikilia ujenzi wa shule za kata za sekondari, kitu ambacho kilienda kwa hima kweli kweli, lakini kiasi kimepungua hiki. Labda unaweza kuzungumzia hiyo kwamba baada ya pale ule msisimko haukuwa kama vile ulivyokuwa wakati upo wewe. Hilo mimi siwezi kujua. Sina hakika sana kama msukumo umepungua kiasi gani, kwa sababu hili ni swala liko katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, kuwepo na angalau sekondari moja katika kila kata nchi yetu. It's a noble request, kwa sababu inaweka usawa katika nchi yetu. Kila kata ya nchi yetu, kata ya Mtwara inakuwa sawa na kata ya Kilimanjaro, kata ya Newala inakuwa sawa sawa na kata ya Tandahimba, kwa sababu unakuwa na shule za sekondari kwenye kila kata ambayo inamhusisha kila Mtanzania. Kwa hiyo unajenga usawa katika nchi, usawa ambao ni muhimu sana. Nasema unapata faraja ninapotembea barabarani mchana kuanza saa 9. Unapopita barabarani unakuta kundi la vijana wanatoka shule, kundi kubwa la vijana. Kama tusingejenga zile sekondari, wale vijana wasingekuwa pale, wangekuwa mahali pengine. Lakini kilichofuata baada ya pale ilikuwa ni swala la vifaa, swala la walimu. Hali hii ikaanza kuwa sasa ndio imechukua nafasi kubwa kuliko hata kujenga kwa hizi shule. Sijatembea kwenye hizo shule nikaona what is happening, lakini najua jitihada zilikuwepo. Najua wameahidi kwamba mwaka huu wataingia walimu 5 kwenye kila sekondari, kwa ni jitihada kubwa. Maabara yanayohimizwa yajengwe. Nadhani bado jitihada ni nzuri. Yeah. Unaweza kusema labda ukiacha hili sasa, mipango gani binafsi ambayo labda ulikuwa tayari unayo, mikakati ambayo ulikuwa umeipanga kama waziri mkuu, na ambayo kwa bahati mbaya ikatokea ile hali iliyotokea, yeah, ikakubidi uiache na labda kidogo inakusononesha? Tido, mikakati ni ya chama changu. Sera ni za chama changu. Nitekeleza yale aliyonipasa. Basi. Sasa hivi kauli kubwa ambayo serikali imeshikia bango, kilimo kwanza. Tupe mawazo yako katika hali hii.
Mimi nafikiri kwanza ni kilimo, kwanza ni azma ya serikali ya kuwekeza katika kilimo, lakini si mbadala wa elimu. Unaweza kusema kilimo kwanza, elimu kabla. Kilimo kwanza lakini elimu kabla. Na nadhani Kardinal Pengo aliwahi kusema sera ilipotoka ya kilimo kwanza, akasisitiza sana swala ya elimu. Na katika ilani ya uchaguzi ya CCM mwaka huu, ile ambayo tumetoa Dodoma pale, cha kwanza tunachoanza nacho ni elimu. Kwa hiyo ni elimu kabla, alafu ndio kilimo kwanza. Kilimo kwanza haiwezi kuwa mbadala wa elimu. Ndio maana kwa maoni yangu ni kilimo kwanza, elimu kabla. Maana hapa ni kwamba yote haya yaende sambamba. Sawa sawa. Ndio. Kwa mtazamo mbele hivyo, kwamba elimu kabla, alafu kilimo kwanza. Elimu kabla alafu kilimo kwanza. Labda fafanua hapo mheshimiwa. Na maana kwamba unapoandika preambo, si una preambo ni kabla hiyo, Alafu inakuja namba 1. Namba 1 inakuja kilimo kwanza. Ndiyo. Lakini cha kwanza kule ni elimu. Hata katika ilani ya CCM ya mwaka huu tunaanza na swala la elimu, alafu ndipo tunafuata kwenye kilimo kwanza. Hamwezi kuendeleza kilimo na watu ambao hawajui kusoma na kuandika vizuri. Kilimo chenu kitakwenda kwa kasi kubwa zaidi kama jamii ya watu unaowahusika nao ni watu ambao wamepata elimu ya kufahamu matumizi ya msingi ya mbolea, ya pembejeo na kadhalika. Kwa hiyo lazima hakuna mbadala wa elimu. Hakuna. Mambo yote haya, mafanikio mengine yote utayapata kama utakuwa umewekeza katika elimu. Na kuwekeza katika elimu ya nchi yako ni swala la msingi kuliko kitu kingine chochote katika nchi. Kwa maana hii ni kwamba unachokiona wewe ni kwamba bado tuwekeze sana katika elimu. Sana. Kabla ya kuwekeza sana katika kilimo. Sisijisema hivyo. Kilimo, elimu kabla, kilimo kwanza. Ndiyo. Sawa. Uwekezaji unakwenda hivyo hivyo, unaingia kwenye elimu nyingi zaidi, kwenye kilimo ndio inafuata. Ndiyo. Mheshimiwa Lowassa, labda sasa nikurejeshe katika swala ambalo inaonekana ndio ulianza nalo na labda ndio umemaliza nalo. Swala la umeme. Unaangaliaje hali ya tatizo la umeme katika nchi hii ambalo umejitahidi kukabiliana nao kwa kiasi kinachowezekana, na bado linaonekana ni sugu pamoja na juhudi ambazo zinafanyika? Kwanza Tido, nakubaliana na wewe, tatizo la umeme ni tatizo kubwa sana katika nchi yetu, na pengine hatulielezi hivyo, hatuelezi ukubwa wa tatizo la umeme katika nchi yetu. Kwanza ni 10% tu mpaka 13% ya Watanzania ndio wanapata umeme, lakini uchumi wote uweze kwenda mbele unategemea sana mahitaji ya umeme. Nchi zetu nyingine za majirani wana umeme mara 2 ya tulionao. Marekani kule wana capacity kubwa zaidi ya mara 5 ya umeme ambao wanao. Sisi bado capacity yetu ni ndogo sana. Na zipo jitihada, nimeziona jitihada za serikali za kujaribu kwenda kwa kasi zaidi na kuangalia umeme mbadala na kuangalia mikopo ya kutuwezesha kufanya hivyo. Ni swala la msingi sana linalohitaji, kwa kweli linalohitaji nguvu kubwa zaidi kuliko ilivyo. Sasa hivi tumekazana na kuwasha makao makuu ya wilaya wapate umeme, lakini tuna swala la msingi la kutafuta umeme kuwekeza kwa ajili ya uchumi nchini. Hili ni swala kubwa na naona lina nafasi katika ilani ya uchaguzi wa CCM litashughulikiwa. Unavyoona kuna dalili za kwamba tunaelekea vizuri, kwa sababu pamoja na kwamba kila panapotokea dalili za mipango inayoelekevu, lakini matokeo yake yanakuwa bado si mazuri. Miji mingi katika kwa umeme, mbali ya hiki unachokizungumza kwamba sehemu ambazo tunazipanga bado hazijakuwa na nguvu zaidi. Mimi nakubaliana nawe 100%. Tatizo la umeme ni kubwa, ni la msingi, linahitaji jitihada zetu, umakini na umahiri wetu katika kulishughulikia. Sasa hili ndio ambalo ulianza nazo. Kwa bahati mbaya matatizo ya umeme yalifuatana na swala la ukame ulioanza mwaka ule wa 2007-2008, na ndipo likaja swala la Richmond. Likafika pale lilipofika. Mvuto wake ukaenda, likaja bungeni na hatimaye kukaundwa tume ile ambayo ilikufanya uamue kujiuzulu. Unapofikiria hali ilivyo na ukafanya uamuzi ule, unadhani bado uamuzi uliofanya ule ulikuwa sahihi? Bado uamuzi wangu ni sahihi, wanzo wa kujiuzulu. Bado uamuzi wangu wa kusimamia jambo la umeme kama nilivyosimamia ni sahihi. Hata ukiniamsha leo ukaniambia ni waziri mkuu, nitashughulikia vile vile. Sitabadilisha hata chembe ya uamuzi ule. Kwa nini? Nchi nzima ilikuwa na tishio la kikiza. Nchi nzima. Na tulitupa siku 45 kwamba nchi nzima itakuwa haina umeme. Tido, maana ya kukosa umeme katika nchi
wenzetu Zanzibar wamepata kwa mwezi mmoja. Mwemsikia rais wa Zanzibar. Moja ya vitu alivyoshukuru kwamba vikumletea balaa, ingeweza kutokea balaa ya aina yote, ni ile kipindi cha mwezi mmoja. Ni tatizo kubwa sana. Na mimi nikaona, mimi si mtu wa kungoja ofisini nisomewe mafaili. Si mtu wa kungoja kuogopa tatizo. Na ni face tatizo, lakini siwezi kukaa kungojea kuogopa kwamba heri nikosee katika kufanya jambo kuliko kukaa kimya ukaliachia jambo. Na katika nchi maskini kama ya kwetu. Kwa hiyo mimi nasema maamuzi yangu ya wakati ule kujiuzulu na kuniyoyafanya kuhusu upatikanaji wa umeme nchini. Hata nikiniamsha leo nitafanya vivyo hivyo, bado naamini ni tatizo kubwa kama unavyosema mwenyewe linalohitaji kukabiliwa kwa nguvu na kwa umakini. Lakini labda linalozungumzwa ni hatua zilizo kwenda. Mathalani mpaka kwenda kuichukua kampuni hii ambayo sasa hivi baada ya utafiti mwingi ileonekana kama haieleweki. Hiki unapokifikiria na labda ushauri uliopata wakati ule, sasa hivi unafikiriaje? Tido, waziri mkuu hasaini mkataba. Waziri mkuu haendi kwenye nitty gritty ya mambo yanayotokea kwenye wizara. Hii ni kazi ya makatibu wakuu na mawaziri wanao sekta zinazohusika. Kulikuwepo na government negotiating team ikiongozwa na permanent secretary wa treasury. Kulikuwa na wizara zinazohusika. That was their job, kudeal na nitty gritty zinazohusika. Kampuni ni sawa sawa au si sawa sawa. Mimi swala langu nilikuwa nasema human anataka umeme upatikane haraka. Bas, sikwenda zaidi ya pale. Mpaka kesho sikwenda, lakini bado naamini it was important ku push. Walifanya makosa mengine bahati mbaya, mengine wamefanya makosa sio mazuri. Lakini kwa maoni yangu bado nadhani ni vizuri unapopewa madaraka kuongoza nchi kusimamia mambo ya msingi uyasimamie kweli. Na nasema umeme bado ni tatizo toka wakati ule na linaendelea kuwa tatizo kama tusipokubali kulikabili kwa mapana na kwa kina zaidi. Lakini wewe ukachukua jukumu la kujiuzulu pamoja na kwamba labda watendaji walikuwa wengine na wale watendaji, baadhi ya watendaji walibaki katika uongozi. Hali hii ulionaje wewe? Ukiwa kiongozi unachukua wajibu. Nilijiuzulu kuwajibika kwa makosa yaliyofanywa na hao wataalamu na hao mawaziri. Lakini zaidi ya hayo, kama wanaonekana hawana makosa, wala sisikitiki sana. Ile February 7 pale bungeni Dodoma ulipozungumza kama unataka kujiuzulu, ulizungumza kwa hamasa sana, na labda ni moja ya kauli ambazo watu walioangalia watazikumbuka. Na ukazungumza kama unadhani pale hasa baada ile tume kwamba swala zima lilikuwa ni waziri mkuu. Sijui kwa nini ulisema vile. Bado naamini ni hivyo hivyo. Nimesema hivi, waziri mkuu hasaini mkataba. Waziri mkuu hayuko kwenye negotiating team. Waziri mkuu hamjui huyo kampuni mnaileta. Waziri mkuu anachukua mambo globally, kusukuma mambo yaende. Lakini tume kamati ile ya bunge imekwenda mpaka Marekani. Ilikuwa na pesa nyingi kweli. Sijui walitumia milioni ngapi kwa ajili ya research ile. Walikwenda mpaka Marekani kuwahoji, kutafuta makampuni. Mimi nakaa stone throw kutoka pale ofisi ya bunge na ofisi ya waziri mkuu, unaweza ukatembea. Hawakunihoji kabisa. Na kama unanituhumu kwamba nimesukuma sana ndio maana makosa yamefanyika, uniulize basi kwa nini nimefanya hivyo. Hawakuniuliza. Na baadaye kwenye utetezi wao wakasema kwa sababu kuna mahali alituhumiwa hakuulizwa, hakujitokeza, kwa hiyo hatakuwa na sababu ya kumtuhumu. No, I think it was wrong. Na mimi bado naamini wenzetu wale kazi ile waliifanya, lakini pengine agenda mpaka naamini kwa ilikuwa ni waziri mkuu. Kwa nimepisha waziri mkuu waendelee na mtu mwingine na anaendelea vizuri. I'm very happy. Bado nilifanya, niliwajibika kwa makosa yaliyofanywa na watu chini yangu. Ni wajibu wa kiongozi yote unajali maslahi ya watu, lakini vile vile nafsi yangu pia kwamba I'm clean katika jambo hili. Lakini kwa nini udhani wengine wafikirie waziri mkuu aliyokuwa na Edward Lowassa uwe na matatizo? Kwa nini basi kama si tatizo waziri mkuu, kwa nini hoja ya umeme wa Richmond liwe ni swala la waziri mkuu na si la wizara na wanaohusika? Unadhani bunge kuunda kamati ile ilikuwa sahihi? Ni utaratibu wa kawaida. Hata mimi nilipokuwa mbunge miaka 85 tuliunda tume ya kuangalia ya madini ya wapi kule hapo, wale walikuwa naitwa Nzega kule. Ni utaratibu wa bunge kuuza kamati. Swala ni jinsi kamati ilivyofanya kazi na jinsi ilivyofikia maamuzi bila kumhoji. Huwezi kumchaji, unamtuhumu waziri mkuu. Na confidence ya bunge lile, na nilipata kura zaidi ya 90, na confidence ya rais, na confidence ya jimbo langu, mnaamua tu, haiwezekani hata kuhoji. Ulize imekuwaje hii, wanasema imekuwaje, hakuna.
Unadhani hatimaye uamuzi uliofikiwa na hatua zilizochukuliwa katika kulikabili tatizo hili au katika kulimaliza tatizo hili la Richmond limefanyika kisahihi au kuna vitu ambavyo havikufanywa kwa sababu bado kuna watu ambao mpaka leo wanalalamika? Mimi nitawaachia historia iwahukumu. Kwa maana gani? Kwa maana hiyo historia itawahukumu. Itakuja kuandika research vizuri, itatazama pros and cons, alafu atasema wao. Mimi nilitoa mchango wangu. Sikutaka nchi gawanyike, sikutaka chama changu kigawanyike, niliona ni vizuri kuonyesha uwajibikaji. Na mimi nadhani ni wajibu duniani unaofanywa na viongozi. Ingawa nasikitika baadhi ya magazeti ya nchi yetu wakanishambulia sana, wakaligeuza, kunivalisha mabango. Lakini hatimaye nadhani Watanzania wengi walikuja kugundua kwamba walichokuwa naandika mambo ya uongo, kwa sababu na historia katika nchi, na historia nilipokuwa waziri wa ardhi visiwa vilikuwa vinauzwa nikazuia chini ya uongozi wa Rais Mwinyi, na historia nchi viwanja vya wazi vilikuwa vinauzwa vikubwa zaidi kuliko ambavyo ulikuwa anavifanya vizuri sana sasa hivi hapa Dar es Salaam. Mnazi mmoja ilikuwa inauzwa, nilizuia kama waziri wa ardhi chini ya mzee Mwinyi. Na historia wakati wa mzee Mkapa tulikuwa na sita wote nikiwa waziri wa maji. Kampuni ya Kiingereza imejiingiza vizuri sana kwenye mkataba hapa, nikavunja mkataba, nikatishiwa kwamba tutashtakiwa kimataifa, tukashtakiwa kimataifa, tukashinda kesi. Mna historia ya mambo haya. Kwa hiyo hawa waliokuwa wananifuata na mabango mfulizo walifika mahali nadhani wakajua jamii imewapuuza. Swala hili na kama ulivyosema likaletwa na likaenda sambamba na kuimarika kwa jina, kwa neno jingine ambalo lilikuja sana la ufisadi. Hili neno likawa kama kuambatanishwa na mambo ya Richmond. Unaposikiza hivi na unazungumzia kwa kitaifa kabisa kwamba umefanya mambo haya, unasikia vipi mheshimiwa? Magazeti ya nchi yetu na vyombo vya habari vya nchi yetu imefika mahali wanaingiza vitu na influence katika jamii ya vitu vingine ambavyo ushahidi wake ni kidogo sana. Neno fisadi hapa mtaani, hata ukiwa na simu mbili za mkononi wewe ni fisadi, ukiwa na kagari kadogo ni fisadi. Tutafika mahali tutachochea jamii, kwa sababu kuna tatizo la msingi hapa kati ya walionacho na wasionacho katika uchumi huu wa soko huru. Liko tatizo la msingi kweli, tabaka kati ya walionacho na wasionacho ni kubwa. Tukiwachochea kwa utaratibu huu tutapigana mawe sisi wenyewe hapa mjini. Unadhani vyombo vya habari vimepewa uhuru sana kiasi ambacho sasa vina fanya vile ninavyotaka na kutapata na kutamba? Mimi nadhani wamepewa uhuru wa kutosha, isipokuwa hawana uledi wa kutosha. Vyombo vya habari vimepewa uhuru wa kutosha. Uhuru ule mzuri au uhuru wa kukithiri? Sidhani kama wamekithiri. Wamepewa uhuru tu, lakini wao ndio hawana uledi wa kutosha. Hii ni profession ambayo imeingiliwa na kila mtu ambaye ameshinda darasa la form 4. Kila mtu ni mwandishi wa habari. Ameshinda form 4, ameshinda form 6. Mimi namsifu sana Rais Museveni. Aliweka taratibu pale kwamba kila mwandishi wa habari lazima awe na degree. Kama hakuna degree, hakuna kuandika gazeti. Wakapiga kelele, wakaandamana, akaweka mguu wake chini. Leo Uganda, mwandishi yote wa habari lazima ana degree. Ili anapoandika kiwe na kitu chenye maana. Hamwezi kuchafua jamii kwa mtu anaanzisha magazeti yanaongozwa kwa headlines za uongo za mislead. Inasomwa na kwa sababu nchi yetu ni kubwa, magazeti hayafiki mapema, yanasomwa kwenye radio. Kinachosomwa kwenye radio akisema hivi, content ni tofautiana na kile alichoandika kama kichwa cha habari. Lakini mwananchi kule kijijini amesikia hicho kichwa cha habari, basi anaishi kwa hicho kichwa cha habari. Kama umechafuliwa tindo, basi ndio basi tena. It is too bad. Lakini mheshimiwa Lowassa, ni kwamba bado ni vyombo hivi hivi ambavyo vimeweza kuibua baadhi ya mambo ambayo labda katika serikali hii yameweza hatimaye kufanywa kazi ya kunyoshwa. EPA, hiyo Richmond yenyewe, ni magazeti ambayo yamefanya kazi kubwa sana. Sikusema hayafanyi kazi, nimesema kuna baadhi ya magazeti mawapotoshaji wakubwa. Nimesema tatizo la uledi, sikusema ujue uhuru wao. Sakata ya Richmond kwa upande mwingine vile vile inasemekana au kwa ujumla wake ilizua hali ya makundi hasa katika bunge kwa upande wa CCM, kiasi ambacho kilibidi hata wakati fulani kuundwe tume ya kujaribu kuangalia hali hii. Kwa maana nyingine kidogo yuleta mtikisiko katika chama. Mimi sitaki kuita mtikisiko. Kwenye siasa makundi lazima yawepo. Siasa ni mambo ya makundi. Na kunapotokea jambo lazima makundi katika siasa yawepo. Lakini kundi lililojitokeza pale mimi nadhani ni kundi la waliokuwa wanakataa mambo mabovu yaliokuwa yanatokea dhidi ya waliokuwa wanabeba bendera na kutaja ufisadi kwa madhumuni ya kuumiza watu wengine.
Dabu ni kupe nafasi na ufanue hapo. Eh. Inatosha, madhani mani nimejieleza kutosha. Tusiaendeleze. Ndiyo. Inadhani kamati ya mzee mwenye imefanya kazi kubwa, imekutanisha watu wale, wamezungumza, zungumza. Na watu wamepata nafasi ya kuexpress their view, kueleza maoni yao, na bahati nzuri, yalikuwa natoka kwenye magazeti. Lakini nasema makundi yaliyokuwepo ni kundi lilokuwa linajibeba bango la ufisadi kuumiza wengine, na kundi lilokuwa linasema hapana jambo hili si sahihi. Ndiyo. Unadhani sasa hali hii imekwisha au bado itabidi kuwe na maridhiano fulani? Mimi nadhani imekwisha kabisa na tunakwenda kwenye uchaguzi, kila mtu anahangaika na jimbo lake. Bado inazungumziwa kwamba kuna makundi hapa yanayoendelea na mengine labda akiangalia mbele zaidi katika siasa za chama na siasa za serikali. Hali hii ya kuwa na ushirikiano wa kimakundi na kufuatilia mambo, nadhani huwa ni mzuri katika kuimarisha hali au unaionaje? Lama sikujieleza vizuri. Ndiyo. Makundi ni jambo la kawaida kwenye siasa. Kwa mfano, juzi tumekuwa uchaguzi wa viongozi wa Zanzibar. Kulikuwepo na makundi. Baada ya agenda hiyo, makundi yamekwisha. Na baada ya agenda ile ya Richmond pia, na baada ya maridhiano aliyofanya mzee Mwinyi, makundi yamekwisha. Yatakayojitokeza yatakuwa na malengo mengine kwa wakati mwingine. Labda sasa nikurishe tena katika shughuli za serikali. Swala la EPA ambalo limetaja tu juu. Nini wazo lako la kwamba hatimaye katika swala hili la kupambana na rushwa au hali ya ubadilifu, hali ya utendaji kidogo ambao sio mzuri, hatimaye viongozi wa juu serikalini wameweza kufikishwa mahakamani. Unadhani imetoa sura nzuri kwa serikali ya Mheshimiwa Rais Kikwete? Mimi nafikiri kwanza jambo liko mahakamani na kwa taratibu si vizuri kulizungumzia. Nadhani niishie hapo. Sasa baada ya kujiuzulu umekuwa kimya sana mheshimiwa. Sikumbuki kusimama bungeni ukazungumza lolote. Na hivyo labda kwa nini? Manake wengi walifikiria bado wangesikia ile hali ya mtikisiko unayo. Niseme nini? Mchango, na kwa kuwa ulikuwa kama waziri mkuu mengi unayajua sana, kwa hiyo wengi walitegemea kwamba ungetoa mchango huo na kuzungumza kwa uzito wake unaostahili. Alinifundisha askofu mmoja kwamba hekima ukimya ni hekima kutoka kwa Mungu. Ukimya ni hekima kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo namshukuru sana askofu ile alinifundisha, na ukimya wangu ulinisaidia. Niliamua kukaa kimya kwanza, kuangalia, kuacha. Hapana, huna sababu ya kugombana na vyombo vya habari. Kwa sababu utaandika hivyo unapotosha. Kesho unabadilisha wanapotosha. Kesho kuzo unabandika wanapotosha. Sina haja. Kwa hiyo la kwanza sikuwa na haja ya kugombana na vyombo vya habari. Hasa wale sisemi vyombo vyote vya habari. Kuna baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vilichukua bango la kutaka kuniangamiza kisiasa. Na dawa yake nilidhani sio kuvizuri kubishana nao. Wamebishana na public, baadaye wananchi wamehukumu wanavyojua, wanajua sales zao zilivyopungua. Wanajisi ya mbaba gazeti yao hayasomeki siku hizi, watu hayachukui. Lakini wanajitahidi. Mike walikuwa wakati ule wakiweka jina langu pale, gazeti linauzwa. Ilikuwa ni biashara ya kutumia jina langu kwa kuniumiza. Lakini mimi nasema nimekaa kimya na namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kukaa kimya. Kwenye siasa lazima upime. Lini useme, kwa nini useme, kwa nani useme. Na wewe ni mwanasiasa kwa sababu tunajua ulianza tangu chuoni, labda nyuma kabisa. Kwa hiyo mwanasiasa kweli. Baada hii nafasi ya juu ya waziri mkuu, unapoangalia hali yako ya mbele ya wanasiasa unaiangalia vipi? Jumatatu nachukua fomu za ubunge wa Mondoli. Tuzungumzie hilo habari la uchaguzi basi, kwa kuwa ndio hali halisi ilivyo. Unaangaliaje mwaka huu? Kwanza kwako Monduli, nako kumekuwa na maneno hapa na pale mara hivi. Monduli sina mashaka hata chembe. Hata ukiniamsha asubuhi usingizini, nashinda jimbo langu kwa asilimia kubwa sana. Tunaheshimiana na watu wa Monduli, wananiheshimu, wananiamini. Na kamati yetu ya siasa jana imekaa, imetengeneza bango. Bango letu linasema tumefurahi pamoja, tumehuzunika pamoja, tutashinda pamoja. Ni matumaini makubwa sana. Kwa hiyo sina mashaka kabisa jimbo langu, mambo yanakwenda vizuri. Tunachukua fomu tu. Wanaogombea ni haki yao. Iko mimi nimepewa heshima miaka vipindi vyote vitatu vya jimbo. Imepita bila kupingwa ndani ya chama na ndani ya chama. Baadaye mwaka mmoja alikuja mtu wa nje, lakini nimekuwa na heshima hiyo. Kwa hiyo hainisumbui.
Nachoshukuru Mungu ni kwamba tumetekeleza ilani ya uchaguzi. Si mapenzi ya hivi. Lakini watu wa Monduli ni wepesi wa kuridhika. Kidogo tulichoweza kupata kwa maana ya barabara, kwa maana ya maji, kwa maana ya mabwawa, kwa maana ya kilimo, kwa maana ya ufugaji. Kwa kweli ilani imetekelezwa na wananchi wanaridhika vizuri sana. Na masaini uongozi sio kitu cha kukimbilia kimbilia. Mpaka wakijiridhisha kwamba wewe ni kiongozi ndipo wanapokupa rungu la kuwa kiongozi. Na kwa taarifa yako mimi ni laigwa nani? Kiongozi wa laigwa nani? Tanzania na Kenya. Kwa hiyo bado nina heshima yangu. Kwa wale waliosema kwamba umenyang'anywa hiyo wanajifurahisha tu. Kwanza ulaigwa nani hunyang'anywa mpaka siku unakufa. Hata ile rungu ndio zilikuwa nayo. Sawa sawa. Lakini kwa ujumla wake ubunge mwaka huu sasa tuzungumzie kichama, kumekuwa na harakati nyingi, na hasa ukifikiria mtikisiko, nadhani unakubaliana nami kwamba wabunge wa upinzani bungeni wamefanya kazi kubwa. Kwa hiyo hii nayo itaweza kuchukuliwa, itaweza kuonyeshwa katika hali hii ya uchaguzi mwaka huu. Mimi sijui, sina hakika, ni wachache wamemanage kupiga kelele vizuri, na baadhi ya wakati wameweza kujenga hoja. Wako vijana pale wazuri tu, baadhi ya vyama vimeleta wabunge machachari wazuri, lakini mchango mkubwa umetolewa na wabunge wa CCM. Kwa bahati mbaya tuja watu wengi walioni hili, kwa sababu mbunge wa CCM anaona tabu kwenda kusema pale hadharani jambo ambalo litakiumiza chama chake na serikali yake, lakini anakuwa kwenye chama wamelizungumza kwa makapana na kwa makini zaidi kuliko wao wa upinzani. Lakini kwa sababu wa upinzani ndio wanazungumza kwenye gallery talking to the public, inaonekana ndio wamefanya kazi. Lakini nakuhakikishia ni wabunge wa CCM ndio waliofanya kazi. La kwanza. La pili, mimi nadhani si tabiri hodari sana, lakini nadhani CCM kwa rais na kwa wabunge itashinda kuliko ilivyoshinda uchaguzi wa mwisho. Tutakuwa na wabunge wengi zaidi bungeni wa CCM, rais wetu atapita kwa asilimia kubwa zaidi kuliko aliyopita nayo uchaguzi uliopita. Maana mambo yamekaa vizuri, tunakwenda katika uchaguzi, nchi imetulia, iko shwari, kuna chakula cha kutosha, mvua zimenyesha vizuri, hakuna matatizo makubwa. Kelele ziko kwa watu wachache tu ambao huwezi kuwatoa katika jamii. Lakini kwa maana kutekelezwa ilani ya uchaguzi, kwa maana chama cha CCM kukubalika na wenzetu kutokukubalika, matumaini ni makubwa sana. CCM inakubalika kuliko vyama vingine vinavyokubalika. CCM inawagombea, na mimi nadhani mchujo wa CCM inawezekana wakachujwa wabunge wengi sana, lakini bado hatimaye atakayekuja ni wa CCM. Umezungumzia swala la wale wabunge wa CCM ambao kama unavyosema wametoa mchango mkubwa mzuri bungeni. Kuna wale ambao hata ndani ya bunge mle wa CCM walisimama kidete na wakaonekana kama wanatoa kauli za kupinga ama CCM au chama au mwenendo wa serikali. Na hawa kidogo walipigiwa kelele, hasa katika kwamba kwa nini hamfuati misingi iliyopo, hamtakiwi kusema hivi. Hudhani kwamba hii kidogo haikuwa sawa? Mimi sikusikia hizo kelele. Sikuzisikia, lakini mimi nasema bunge limefanya kazi nzuri sana kipindi chake. Kuna wakati walikuwa wanaamrisha serikali kidogo, wanapita kidogo mamlaka yao, lakini kwa ujumla wamefanya kazi nzuri. Na mimi narudia kusema waliofanya kazi nzuri mle ni wabunge wa CCM kuliko wapinzani. Tofauti yao tu ni kwamba waliheshimu maadili ya chama chao, wakaona mambo ya kuivua serikali yenu nguo hadharani si sahihi, mzungumze kwenye chama muyamalize kama inavyofanyika kokote duniani kwenye ushindani wa vyama vingi. Uhusiano wako na rais ambaye kwa kawaida inasemekana ni rafiki yako, inaeleweka hivi, baada ya shughuli hizi za waziri mkuu watu wakawa kidogo nao, ukoje, umeimarika zaidi kuliko ulivyokuwa wali au uko pale pale mzuri sana? Niliwahi kujibu waandishi wa habari, urafiki wetu hatukupata mitaani. Narudia hivyo hivyo, urafiki wetu hatukukutana mitaani. Ni rafiki yangu, tunaendelea kama marafiki na familia na kila kitu. Watanzania wadari sana wa kutunga maneno, hadithi nyingi zinatungwa, lakini he's my friend and I'm very proud of him as a friend. Sawa sawa, asante sana mheshimiwa. Nakushukuru sana Tibo. Asante sana, nakushukuru sana.